ni moja kati ya wasanii waliotamba na kufahamika pakubwa. Alihudumu akiwa mtunzi, mpiga vyombo, producer na kiongozi wa mradi wa watoto Kibera Nairobi. Katangulia mbele ya haki 2020, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Davida iliwahi kuandaa kikao naye katika studio zake eneo la Chaka Place, Hallingham, Nairobi. Mazungumzo kede kede. Kede kede. Hapa Davida. Davida. Usiguse mita hii. Subscribe. Subscribe. Wewe ni producer na pamoja na kwamba pia ni mwimbaji. Sijasikia umepua sokoni kazi ambapo inashawishi jamii kuhusiana na masuala ya ngono zembe, vijana kwa jumla na HIV AIDS. Na sijasikia sauti ya binti katika baadhi ya kazi zako. Ina maana kwamba hakuna binti iko ndani katika kazi zako mzihusishi? Nilikuwa nangoja swali sana. nyimbo zangu za Mazembe nafanya album mpya. Na hii album mpya nimehusisha wasichana waimbaji. Nimeimba kuhusu kimwe. Nimeimba kuhusu kimwe sio tu kwa muziki wa Super Mazembe. Nimeandikia watoto nyimbo za ukimwe, ni vile atuziuzi hapa locally. Hawa watoto yangu wa Kibera wameimba, wamefanya album 4. Na watoto 128 wale mradi yetu ya Future Kids Project inasaidia. Hawa watoto nimeandikia nyimbo nyingi sana kuhusu kimwe kwa sababu niliona wale mimi nasaidia wengi ni yatima. Na ni yatima kutokana na ukimwi. Kwa hivyo ilibidi niwapatie hizo nyimbo waimbe ili ikuwe ni kama funzo, ili waelewe vile ukali wa ukimwi huko. Na mimi mwenyewe kwa Super Mazembe hivi sasa, kwa hiyo nyimbo nimefanya album mpya, kuna nyimbo nimeimba kuhusu ukimwi. Kwa sababu mimi ni mmoja ambao nimeona nimepoteza marafiki wengi sana kwa hiyo ugonjwa. Kama siimbi, kama sipeane ujumbe wa ukimwi, itakuwa nafanya makosa. Sio sawa hata kidogo. Ili linatuletea shida zaidi ni kwa sababu hatupeane information. Wewe kama ni mzazi kwa nyumba yako na watoto wako, ueleze ukweli, ueleze ubaya ukimwi, ueleze ukimwe ni nini. Usikue yani don't shy away kwa sababu ukisikia aibu na atafunza huyo mtoto. Kama wewe ni pastor kwa kanisa, funza waumini wako ueleze vile ukimwe ni mbaya. Na kitu nitasema kwa vijana ni kama wanaanza ku experience hiyo kitu, mimi na deal na watoto wengine wanaanza kutoa mapenzi kwa mwaka 12 mwaka 13 na watoto wasichana wengine wameza at 14, lakini baada ya kuanza kuwashawishi kuwatoa kwa hiyo kitu, wengi wamefanya kubadilika. Lakini utakuta wengine nilipata tayari wamesha kufanya kitu. Lakini sio kusema vile walianza niwaache, hapana. Mimi nitaendelea kuwakataza kueleza hii ni yani unaeleza wajifunze kuwa na discipline. Unaeleza wajaribu kujiheshimu wenyewe. Unaeleza vile ambacho kutumia condom. Hapana kuambia CD. Kwa sababu kimwambia CD hataelewa CD unamwambia ni nini. Mwambie condom. Jua ataelewa condom ndio kitu watu tumia kujikinga nayo kidogo kidogo. Hata hiyo condom haiko 100% sure ati ni nini inaku protect, hapana. Kama unaweza kwa obscene ni mzuri zaidi kushinda kutumia condom. Abstain ungoje ukikuwa mtu mzima, olewa ama oa, kuwa na mkeo kwa nyumba, kaa naye mtazaa watoto mfanye jamii yenu. Lakini kuna watu katika jamii wanazungumzia unapotoa taarifa kwamba vijana wajikinge kwa kutumia mipira ya kondom ni kama kuwalisha jambo hili wajiendelee bila kuangalia mambo muhimu ambayo yatasaidia katika maisha yao. Sio kuwapatia mtisha wafanye kitu, sio hivyo. Kitu kwa pale ni hivi, mtu anakuwa. Unajua ile ni mahitaji ya mwili, huwezi kuyakataza. Ni mahitaji ya mtu, kila binadamu anapitia hiyo. Hata kama mtu anikataza leo, kesho mitafanya. Unaona sasa, unapata mtoto halishaanza tayari kufanya. Sasa ni kitu unapaswa kumueleza, sio kwa nataka kumkataza usifanye hivyo ama kunyamaza nayo, sio sawa. Damu unazidi kumueleza, damu ataelewa, damu atajua ubaya hiyo ugonjwa. Bila kusema then kuna kitu unafanya cha maana. Muziki imekusaidia vipi wewe kama mtu binafsi? Muziki imenisaidia mimi kama vile music inasaidia mtu mwingine. Music ni kazi. Muziki ninasomesha na watoto yangu. Najili kujimudu kwa maisha kama mtu mwingine wa kawaida. Hamna tofauti. Wengi wasanii niliozungumza nao, bwana Kasongo Kanema anazungumzia swala la hati miliki. Piracy inaovunja moyo sana. Unaona kama Super Mazembe tumekaa muda mrefu bila kufanya recording kwa sababu ya piracy. Mbeleni hatukuwa na kitu kama piracy. Tulikuwa na record music kwa record za Santuri. Tapes wadi ziliingia kwa market. Njoo zianze karibu muziki kwa sababu mtu atachukua rekodi, ana rekodi kwa mtu mwingine, mtu ametoka kununua. Sasa anunua tena music, anaanza kufanya kurekodi tu, anaanza rekodi na rekodi karibu. Tulikuwa naweza kuuza 40,000 copies a month ya rekodi. Ikateremka kutoka 40,000 to 4,000.
hata wewe utasomesha watoto vipi na 1000 na mko group ya watu 10 mtafanya nini? Na kwa yani iliharibu kila kitu mara moja. Piracy, hakuna mwanamuziki ambaye haijabado kumharibia. Kila mwanamuziki amepitia hiyo, kila mwanamuziki anasumbuka jua kwa sababu ya piracy. Na katika mwaka ujao, lakini sema Super Mazembe ilikuwa mlango, Super Mazembe ilikuwa mlango ya kila mwanamuziki alikuwa anakuja Kenya hii. Hakuna mwanamuziki ambaye hakupita kwa Super Mazembe, kila mtu alipitia pale. Kuna wengine walikuwa wanajaribu kudadisi, wanasema pengine Kasongo Wa Kanema ashawahi kupiga na Le Mangelepa, ashawahi kufanyia kazi zao katika production. Tulizungumzia vipi hili? Wengi wanataka kujua swala hili. Mangelepa ilipoanza, tulikwenda concert na Baba Gaston Kisumu. Mimi sikujua sana, nilikuwa mgeni, nilikuwa nimetoka Dar es Salaam. Naona tunafika pale Muguga, Zambezi. Naona watu wanaruka kwa basi. Anatoka kwa basi. Sio kwa kama mlima hivi, hizo basi zamani tulikuwa pole pole. Tunaruka. Kumbe mpango umeshotengenezwa hapa kutengeneza Mangelepa. Kwa heri na zidi kuwa nasi. Mazungumzo kede kede. Kede kede. Hapa Davida. Davida. Usigose mita hii. Subscribe. Subscribe. Subscribe.